Papa na mama, niandae. Papa na mama, niandae. Nimepata mrembo, ni wakuoe. Nimepata mrembo, ni wakuoe. Mpesi mage, magidari nie. Mpesi mage, magidari nie. Toto akali yako. Yes, karibu sana, karibu sana. Ni jitika kadeto MB man boko nyati mwenye wedha DA domestika ni mo. Siku ya kwaza mimi kumuona Magi. Siku ya kwaza mimi kumuona Magi. Ate ikuwa kwa mata. Eme tabo tiege, me tabo ni afarafara FMA. Sule nisalimwe nikienda. Ye tafalera nao ni amo gogo na Tokyo gogo. Idhe tutithiaga bebe, idhe tutithiaga ruwebo. Ipenda Gapanga, tutaoane. Eka nisho kili ya gado mwikali wa Kenya, mwikali wa diaspora. Kukura santi sana, nengu tutuwe shesheni na abemo, eh. Akisha maliza, masomo yake. Gai! Mdoto wakali yako. Mdoto wakali yako. Omothe de kodomo niye, gai. Ati omothe de kaunte ya kirenya, ga. Nakodoko nekagiyo, neko goko. Ate de silver slope ay. Oh Marisa, le silver slope lisote ne spa ay. Ata iba kedo go ke iba. Yo mira kodo edo na ginya mai na mai. Tukapanga ay. Oh wako dale hempezi magire. Kosi, kosi. Mwaza nyabe de ike kodo go kogo nyabe zira zumu mwere ino wako wale. Aho doma umadhi magere ine kuwagere na kuwagere la. Nani kiyo deda go kogo gya wemoe kodo go kogo. Woni do iya sie kodo woko kodo ogioka kwe jivinjali ko huro kogo omoka na mwedo waku omoka we iko omoka na family yaku ewa woka ko horera kodo woko go tondo ni tugiethaga ni twethaga na naru ro je muno ri tugiuka go ciuthira atuhorerete muona wagashite yo ni me muona wagabeti atai paleo. Ini kayak gue shocker dia gak tau nih roto nyetir di situ tak fara fara FM gini tuh gak tuh aku tuh ikan ya gue tuh ikan ya kere. Nanya damu tuh hari oh gue hari nah hari nak kamu cair hari oh gue. Besi mali ini yang aja tapi demi ini. Hei nak kamu cair hari oh gue rado deh kok kira tuh cocktail lah. Nada shocker dia gue hei nak kira tuh mocktail. Kodo roko go dal manyu eta mo shufa wake o ama e eto rana ni eto kore hena mo hiki we ha ho go kodo roko ne kwega e kodo bela ko ka to go ro ya ti ro e a ero eta go swimming pool la kikuya disema ana to menyere ta ro ro athaga na kikuya disema ege tu nyom ate kaunte no ego ko mai ne Muanila ko maudu tamaa muti ke mona ko ge no go ko fara fara FM ka ko go ge to deta roba ka shoka ka ko nya maudu mega mega to ye to akali yako to akali yako Oke ago ni maudu mare makro mega ko go weekend yo ka go ko go ka jivinjali ka tulia ya ndani Aka to gira ho go to ko e do sire to cocktail mocktail. Bereke muse sine se ya sire go da nya ba te ka ho ro go di age tu go mana go ko go na maladio ma ko. Online. O sio le si yo wa fara fara FM la gira go ko go mai ne. Online. E kaunta e mai ne di do no. Go to ka re ma ba da asa ti mo ba da ne ka gi yo silver slope. Ai. Ye la ikeri o mo go. Toine. To to akari ya ko. To to akari ya ko. Ah yes. Hello, how are you? Thank you. Hey, yeah. Yes. Karibu sana na ninda au karibisha kwa mita hapo ni ya Farafara FM. Thank you. Ni geto MB man bongo. Nyati mwenyewe the DA domestic animal. Yes, where are you talking about here? Mimi naitwa Maga Karona, mimi ni chesa. Okay. Oh, acha tutumie lugha ya Kiswahili sasa. Kiswahili sanifu. Hata mimi nilikuwa nimesoma. Okay. Ah, umesema unaitwa Martha. Waitress wa hapa Silver Slope, si ndio? Ah, good. Sasa hebu kwanza ambia wewe mtazamaji hapa specific location of this place. So hapa
tunaitwa Silver Slopes Resort and Spa na tuko located at Kagio, mm-hmm. Kirinyaga County. Good. Yes, nwakiwa mwiroreri wakwa. Iguko turamix githungu, githwaeri, gikuyu, geria awa na kivi. Sasa nimeona hapa hii ni counter. Ama hapa ni counter mahali kuna vinywaji na iko ndani ya maji, swimming pool hapa, lakini iko hapa. Sasa nimesikia hapa kuna kitu kinaitwa cocktail, mocktail. Nataka uniambie hiyo ni nini. Unasikia cocktail? Nadhani ni mtingo ya coke. Sasa uelezee mtazamaji hapa. Umwire ido isiyo ni muthondeka kundu guku guo niguo tondera munya mwiroreri wakwa ni mundu ukoragwa kiumagara uguo agageza kundu guo ngo jibinjari. Yes, mwirethere ido isi si ne ile ku tarona ndiwe cocktail, tuambie na cocktail. So tutaanza na cocktail. Cocktail ni ile juice ambayo imetengenezwa na iko na pombe, whereas ingine inaitwa mocktail ni ile ambayo haina pombe. Oh, cocktail iko na pombe ena johi. Mocktail, dere, mwiroreri, okonywa ke. Ha, sawa. So, mocktail ikona haina. Mocktail haina. Ndiyo. Cocktail ikona pombe. Ndiyo. Iko wapi mocktail? So, mocktail ndiyo nikona yo hapa. Would you like to have a taste? Yes, I can taste if you will not fall down in the swimming pool. Okay. Woo-hoo. Are you sure it is not a mixer? Haina pombe. Oh. Yeah. Yes, mwiroreri ile ileke genywe. No twale na nie to ni ndirabata stayasi. Ni ndaringa mocktail. Woni ule kudwara, woni ule kudwara. Wewe ungekenda kukiringa cocktail kana kindu kingi to ni ngikemone indo ile ciothe ciikundu guku. No ugiuke kundu guku. Ni ngakuonia hora. Reke ndumie ni njaragia muno. Yes, atiyo ndio. Karibu ile mocktail. Yes, ukiambiwa karibu unasema asante. Ni unakavuruta. Unajua mimi sasa sometimes huwa hata unakatoa. Yo hii mambo ya kuvuruta. Nifanye kazi nikitafuta, afu tena nikuja hapa kuvuruta. Sometimes naonaga. Kile wacha tu nivurute. Mocktail. It is smoking. Anikega, mwiroreri. Karibu sana huko Silver Soap Resort and Spa. Ni mwana wa Kagio, Kirinyaga County. Na hii hawa Kinya town ya Kirinyaga handu thoko ini uguki hanini ni ukuona gibao kihau kira kuonia wega muno ya direction ya Silver Slope. Ugoka hanini fio ukaingira kundu guku. Ni ndiragucora gutwa kuria kungi kwina kundu kwina vinywaji ningi kwina kundu gwa gukoma kundu kuingi nginya irio cie kundu kugu guo igukoro uicie rorera kundu guku guo. Aya sasa Marida. Yes. Nimalize. Ndio ni za. Aja nimalize. Umesema cocktail ni kikunywa sasa hapa tunafugia kazi hapa si ndio? Eh na sitaki nikose kulipo. Yeah. Sasa Marida. Nitakuwa nikikuja huku kila weekend. Karibu sana. Naona hadi kuna walebo. Hii ni kama inaongeza nguvu. Nguvu za kuongea. Acha nijifanye nimebakisha hapo. Unajua lazima ukiwa mgeni najifanya umeshiba lakini kuna kingine. Asante sana Marida. Hiyo ndio inaitwa Danywa mocktail na kuna cocktail kodo huko. Wero cocktail iratukanio na ginya njohi. Hiyo ni cocktail. No leo nyinda kinywa mocktail to niwake menye ndimo tugatiri mwecie ngathi no ni ya mia. Konie ni hujagia na harugongo muthenye wa sadi ni joha kireba. No gukudino kana kireba. Tando no ngigwe swimming pool ndina kireba na tiwega. Thank you sana Marida. Wacha niwe direct kuonyesha huko juu. Ndivyo mtu akitaka kukuja huko. Najua hadi sasa hii ni ma festive season. Watu wanataka kutembea. Unaona? Maiki da gushera maiki kama wewe neno ya saga no gugu makiu kana huko kumena yae. Bara pale no gugu. Maiki kama akigira huko kagio maiki gira Silver so. Para ji enjoy kuna swimming pool ndona ikende matware kundu kuri ungu kwina irio kwina gwaguko ma na gwakumbuka. Asante sana. Ego kare ge onekere kangi thondeka cocktail. Okay. Dare kia wera gwa swimming pool mwiroreri gwiciria ni wakionera tuma na Marida hau uguo ni anyonia kanyamukaretwo mocktail na ndi ndanyo kaguma njiarwo ikwa njoria ndiraigua heigwa iginya yu ndina hinya wa kwaria. Ireke rinya bate kuri oguo thiege muonagia oguo kuma swimming pool na thini wa swimming pool hau oguo hena nginya tote twi hari oguo na waikare hau oguo ukiroegira bururi yo kerorera wa jiko kuri oguo ni urerora oguo
eh ukinywa kinywa jiji yako wewe wako wewe wagatufia wewe wakahua wewe wa mocktail cocktail kila kitu iko huku eh ni wakirorera haho guo hani asiana eh na gombo no riongi ni wandu agima na hari ugo ni rona mudu eh hari ugo reka maudu make ucio etagwo life guard kana life saver eh ucio ni we in case wigira maini ni ndu gutufira eh ndu gusimu ne ukorwa gi agiguteithiriria kana agigutrain kana in case usira idi hanini uguo ukorwe nawe kiriu yes na ni kuna idosi yetu fruta Ishago chago go furo tidio go ikara we mai ni obuo eh nani alipita juu ya maji eh ni wewe eh ni guka mbogo alipita juu ya maji unaona ukiwa na mafuta huku silver slope yani kodoko ni kwa mono werorera tuma hari obuo na madam we hari leto martha naona vinywa juu na yesi go fageto hau guo toko kutirika na mocktail peke yake vinywa juu ni mingi na icio guo ni nda gutora mweno uria ungi guo ni nginya kodo kungi ungi ikara go hoire wewe jivinjari kana okombe kodo kugu guo kana ore meeting cia kugu we nega fira wakimenyo eh thiko icio guo maundu ni kurelax kurelax to ni twagi athire tene ai to diere u maisha no maya to dieto va kene maisha no maya to dieto va kene maisha no maya ai come Yes. Wacha tupikisha hapa. Kato kinyi hagu ngo. Mwero wali wako wali digaki gira reception. Yago ko silver slope. Inda ikolana na gitonga ya woko ugo. Yeni gitu ire goko niku. Eta guwati ya niki gikoro goge goko. Inda guwati goko ini dia muno. Sita kuibisha sana. Najwa matajiri wanataka hapu pere kuwa pole pole. Namna gani. Yes, karibu sana mitambo ya Farafara FM. Uogereshe mutazamaji. Karibu. Asante. Majina naitwa Peter Manzi. Mimi ndio manager hapa Silver Slopes. Karibu sana. Good. Silver Slopes ni hoteli imeko Kangio, Kirinyaga County. Ukiingia Kangio, kidogo kidogo kuna petrol station utaona kibao, ingia ndani. Good. Hapa Silver Slopes tuko na swimming pool. Tuko na swimming pool ya watoto na watu wazima. Tuko na conference, tuko na rooms na pia tuko na restaurant. Nzuri sana. Sasa hivi wakati wa festive season tunataka kukaribisha kila mmoja akuje hapa Silver Slopes. Wakunje ajione ile mambo yote tuko nayo hapa. Good. Kwa hivyo tuko na kitchen. Nitakuomba uende kitchen uone na ujisikie nyumbani. Good. Hapa ni home away from home. Yes. Silver Slopes. Thank you. Kangio. Thank you. Karibu sana. Yeni. Na chati. Hiyo sio ni manager wangu kwa Silver Slopes. Ajira nyabegerera liko itanaba kwa bata goku nguiguru kuirorera TV ziga na kie akore ugiki hu Come on. Kokagio Silva Sopa, Kaunti ya Kirinyaga. Nasiarehuo. Kai, eno ni thamaki mutheba wa ni tirapi eno. Ari mona mahiti. Na daiwa yumeta Kisumu, leta zote hapa tuzichambue. Mwana wetu. Eno wale hero ndo uri na ngima uguo. Niko gezi drage zine tukwirwo. Tudieto akenye. Maisha no maya ai. Karibu sana. Yes. Jambo sana. Nimeona hapa mko na vitu mzuri kabisa. Nimeona kuna samaki, kuna chips, kuna greens. Yeah. Na pia breakfast, kuna breakfast nilikula hapa. Nakumbuka nilisikia inaitwa sijui Continental breakfast. Good. Lakini before tuanze hapo, ningetaka uambie mtazamaji wangu wa Farafara FM majina zako na wewe nimeona wewe ni mtu wa mankuli chakula kabisa. Yes, mwambie majina zako na vitu hizi ambazo umeandaa. Karibu. Haya, kwa majina naitwa Elvis, ndio chef. Hapa ni Silver Slopes Hotel. Nakaribisha sana. Kwa leo watu wa Farafara wametembelea. Good. Being welcome. We offer special dishes. You can get British dishes, Italian dishes, and African dishes. Today we have just take it briefly. We have made whole fish with the accompaniment of chips with greens. So we normally have breakfast. When you come in the morning, get Continental breakfast. We serve we have baked beans, we have toast, sausage, we have bacon, and we normally have the beverages.
We have Afghan tea, white coffee, black coffee, hot chocolate. So you are being welcomed. Anytime, you are being welcome. Good. Welcome here in Silver Slope. Let me now use English. This is a fish, this is a chips, and this is greens. So you are much welcome. There is a lot of things here. Ah! Kwenda ito wanyike mono wale kemtike na gethungu. Kwenda ito wanyike mono ili ya katume liko. Lekeli ito vietu wabatiti uko kodoke huroke oruo. Wame kemene no aria. Kono wake liyali no wake umapare. Kuhuroka kwenole na mufilo. Kwenye da siyo kenyua wanya uwe ikoro kia lakene. No wana yeni. Arafu ule wake leke uwe kuhuroko uwe wake leke kwenye. Eke nao ke huroke hadiko koko mana urale kono koko uwe. Vie goneti ya maudumashi yo mowe. Woku kuleto Silver Slope. Neka gilo kauti ya akere inyaka. Andamana na mimi. Maisha no maya. Maisha no baya. Angalia uone. Iko roho kwenda space yaka nyua jiko roho kone uikara wega haungu haa ugondo na hera mwe yetu. Kama shirenge mambo. Uko fiti. Eh mimi naitwa Bogo ama MB. MB ni mali Bogo. Na yule na yule. Maria. Nasikia hiyo ma na mali Bogo. Yeah. Mheshimiwa. Yes, niona hapo mna kuna vinywaji za kila aina. Aiko mtu akiwa hapa Silver Slope mambo yote umeangalia. Good. Yeah. Yeah. Kwa sasa ambia wewe mtazamaji karibu sana hapa Silver Slope. Karibu sana Silver Slope. Maria. Good. Mwashe tamo Maria ni alifunye kodo huko kule kuhana. Eh wana mwana huyo gehena TV huko ile na kia. Huko huko no yona na mpira, kikono huko huko na kwa mpira leke wa Man U. Kuna mpira leke mige wa Man U no yona na huko huko. Kule kia dai kuna TV kesi huko huko. Biro na leke wa Arsenal kana cheo sikodo kongi huko huko to shio hiyo huko TV. Eh hemo tika kero na wana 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 wana. Eh to dua Man U na dua cheo sige we. Kiyo kia higa.
Ini hawa, ini my dear. Aku nanti korang akan. Asyik siap.
tuladi kuingira executive room ile ina maundu mothe na ngwiriria ati oko eko guo waya rega kuhinguka ukandikana na wanetwo kindu gitagwo ATM ukahutithia ikagaba etiwe chu oge eko guo karibu sana, may God bless you.